Bwana, tumekuja bwana. Tumekuja bwana. Eh, tumekuja bwana. Si ati oo. Kwanza sitaki kuona meno. Haya, kuja weka hapa hivi. Kazi lazima ifanyike bwana. Hii kitu lazima iishe leo. Naelewana? Mbona moja ni ndefu? Eh? Mbona moja ni ndefu? Haitoshani? Tuta nini pima tu tuone venye inatoshana. Ah, ama sitoshana. Ah, piga tu nitaitisha zingine huko. Eh? Eh, chuma lazima ikuje, lazima ngana hiki. Mbona? Hapa ilikuwa hivi. Kuna zingine hapo. Eh, kuja nyingine moja hapo. Nataka tatu hapa. Yeah. Ukiweka chuma ndefu hapo.